MP na ni rafiki yetu sana kule bunge. Mheshimiwa Salasya, karibu sana ndugu yangu. Tusifu Yesu Kristo. Asante, nimekuja nimechelewa kidogo kwa sababu nimekuwa na kazi mingi kule Mumias East constituency, na kwa sababu mheshimiwa Shinali nilikuwa nimesahau ilikuwa ni leo. Sasa nikaenda kwa mtandao wa mheshimiwa Ndindi Nyoro ndio nikaona ako live huko. Na unajua Ndindi ni rafiki yangu mkubwa. Sasa kusikia tu ako hapa nikasema nikimbia. Unajua huyu Ndindi? Unajua Ndindi Nyoro huyu wakati atakuwa anatafuta president anaweza kuja kuchukua hiyo running mate wake. So, ndio nikasoma, si ndio? Si unajua mimi vile Salasya najulikana. Unajua Shinali anajulikana hapa kwa mambo ya maendeleo. Lakini pia Salasya anajulikana kwa maneno mengi huko Kenya yote mzima. So, hiyo ndio maneno. Mheshimiwa Shinali is one of my biggest friends ambao tuko naye, hata tukulisoma naye kule Lubini Boys, na hata tuko na program yake huko kuja kutusaidia shule yetu. Na pia yeye ndio role model. Ukisikia Peter Salasya, umesikia mheshimiwa Ndindi anasema nafanya kazi. Na kuja kuboro hapa ile kazi ambayo anafanya, kujenga magorofa, kumambo ya insurance coverage yenye anafanya na vitu mingi sana. Ndio unaona nakuwa karibu sana. So mheshimiwa, nimeomba msamaha kuja late kidogo. Na kitu ambayo anaweza sema, umesikia mheshimiwa Ndindi Nyoro ameongea mambo yote ambayo hata yani hata unajua ameongea hata siwezi ongea chochote. Na huyu Ndindi Nyoro wewe ni mtu mwerevu. Inakaa wewe unaweza kuwa kama Kibaki wa Kenya huko in future huko mbele. Lakini kuna kitu kimoja nataka tuelewane kidogo. Na unajua Ndindi amepanga na kila kitu ambayo amesema tumekubaliana nayo iko sawa sawa. Lakini mnakumbuka juzi rais wetu wa Kenya alisema we must live within our means. Sawa sawa. Akasema tusiende ukaishi hadi akatoa mambo ya recurrent expenditures kutoka from different ministries. Na hiyo ndio tulikuwa tuna expect. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Na mimi nataka niulize bwana Ndindi Nyoro the chairman of the budget ya kwamba hiyo budget yako iko mzuri kabisa. Mimi nimeikubali. Lakini nataka hiyo budget hiyo tuiweke into bits. Tumeona tuko na zile vitengo za serikali ambazo serikali zinapatiwa pesa mingi, lakini to account for that money is another challenge. Ndio unaona saa hizi sisi kama wabunge tumetumiwa messages kwa masimu yako kama Safaricom care. Yaani messages na anatumia shilingi moja mpaka nimechanga imefika 40,000 yenye nataka kutoa hapa. Ni kwa sababu wananiambia ati hiyo finance bill hiyo ikikuja mheshimiwa Salasya tutakunywa na chupa hiyo itakuja. Sasa ndio nataka niulize rais wa Kenya ya kwamba the Kenyans they are ready to pay the taxes but they want you to listen to him to them. Ndio tunasema tuko na zile vitengo za serikali, kuna ile ingine inaitwa BRT, ile ya BRT walitengewa 2019 5 billion, wakakuja sijui wakapatiwa 7 whatever, wakakuja this time round tumewapatia in that budget about 1 billion. Lakini ukienda pale the BRT hii ilianza ya Kenya, ilianza na ya Tanzania, lakini ukienda Tanzania ilisha kitambo. That's why now the Kenyans they are also asking as we allocate this money how they are they going to be accounted for. Ndio tunasema tuko na hii agriculture hii juzi. Na mimi mheshimiwa nataka nikushukuru sana, umetualoketia pesa mingi sana na hiyo ni mzuri. Lakini Wakenya wanauliza huyu ni mturi huyu mwenye alikula pesa na akawacha ministry ikakuwa mismanaged, mbona tena anataka kwenda kumanage ile pesa ambayo tena umemwekea 10 billion? Those are the questions ambazo zinafanya watu wanauliza rais wa Kenya maswali mingi. Na pia wanauliza mheshimiwa rais wa Kenya, mimi nakupenda wewe rafiki yangu na mimi ni rafiki yako, na wanasema ya kwamba mheshimiwa umekuwa ukitembea nje ya Kenya kwa hii budget ya 4 trillion ujatulitako tu hata ile grants useme hii pesa hii ya juu tumepata mafriends kutoka Italy wametuwekea hii ya bure, tumepata ile nyingine imekuwa bure, ile nyingine imekuwa ya bure. Na those are the people ambao wana Kenya wanataka kutuuliza. Mimi kama Peter Salasya na naga niongee na Wakenya kwa saa hizi, ndio budget ya mheshimiwa Ndindi Nyoro tumeikubali, lakini ilazima ikatwe into vipengele. Na finance bill ikikuja tu suspend ndio finance bill kwanza, iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki, alafu tuende kwa discussion ili mambo yaendelee. Kama sio hivyo tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023 2024. Hii maneno yangu mimi Peter Salasya mimi sitakujua. Asante sana, lakini mheshimiwa
Mutasikufu kwa mwesimu wa mingizoro. Mwesimu wa mingizoro anafanya kazi. Watu wakini anasa kumisikia vibaya. Ndiyo tuko na wewe. Tuko na wewe mingizoro. Mutasikufu kwa wewe. Sasa. Mwesimu wa niko na mchango haji. Niko na mchango wangu wa shiriki. Unajua kuna wabunge matajiri na kuna wabunge masikiri kama pita Salasya. Sasa mimi niko na shiriki 1040 ambayo natumia mwesimu wa sinari. Kwa naenda simu yako mpeme mimi. Asante sana. Salasya is a very good man. Kuna marafiki wangu watasema tu jina.